Rada chafu, mzee, rada chafu. Rada chafu, mzee. Kwani mnaogopa? Si mnatolea afande pia. Unajua? Si mimi nawaambianga kitu moja. Unajua uwezi kuwa ati unafanya hii kazi. Hii kazi yetu ni ngumu. Natakangu unapiga kidogo. Hata ona hata ulikuwa umetushia. Hata nimeweka hapa. Oh by the way. Ngoja afande yako sawa. Yako sawa. Si mmejipini? Eh, tumejipini. Nijengeni, mnijenge. Mimi ulikuwa umetushia. Mtu wenyu bana. Kumbe afande pia ulikuwa kuna kiu kidogo. Ah, ndio naona mumenyonya karibu yote. Ah, ina shida. Kumbe uko kigajo mnapigana. Ah, sisi ni watu wa hii kitu bana. Majaka, boya. Hey. Hii ni ile legit. Unafurahia? Hii ni ile safi. Eh? Adi nasikia nikiwa kwa mbali tu nasikia. Ai. Umenipin. Afande vuta tuone vile vile vitanga huko. Hika. Sasa hii ni ile afande anapenda. Hii ni ile afande anape? Hiyo sasa itaku nice. Kabisa. Hmm? Ikitembea na hii 8 mm yangu hii. Ninakuwa invisible. Unakuwa invisible mbaya. Visa. Sasa wewe, sasa unachika mimi sasa. Nikipiga hii ni kuanga mbaya sana. Ai. Hii, unijiona, wewe unanijua. Imagine leo, unachika mimi leo. Leo nimejipata kwa masanse 12 wakinifuata. Ala. Imagine wakunishika. Ai. Ai, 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 mimi ni nani? Imagine nilikuwa hivi kwa crime scene. Tena nilikuwa na bindu kisiasi kangapi? Mbili kama hizo huyu afande. Unachika kama hii. Nikaambia kila mtu, lala chini. Unachoma, unachoma. Eh? Unachoma, unachoma. Eh, nimechoma hiyo hidi kofiti. Unasikia mimi nashika. Imagine, nikaambia watu, lala chini. Tuma pesa yote. Oh, bro, unachoma, unachoma. Ndawaua. Unachoma. Eh? Alafu, Mimi nakwambia afande, mimi siko anachukua hivi ndio yako afande. Nilikuwa nakueleza mimi sasa leo. Lala chini sasa. Wewe ulikuwa unaibia watu? Eh? Mlikuwa pamoja? Mlikuja hapa mlikuwa pamoja? Afande sisi tu pamoja. Afande sisi tu pamoja. Wewe ndiye yule kijana nilikuwa natafuta. Afande si hivyo afande. Sisi tu tunafuta. Wewe ndiye yule kijana nilikuwa natafuta. Hapana afande. Nakwambia unaenda ndani saa hii sasa. Mimi umenipata hapa. Afande sisi tu unafukuza afande. Wewe ni nani? Unakimbiza afande eh? Afande samee tu. Sisi tumefuta tu na wewe. Hakuna kwa samee. Umevuta na nani? Eh? Tumevuta na wewe. Mnasikia kiruka kitu kama hiyo? Ndio. Tuende nani? Afande, tuone tu. Wewe ulipata kuua watu? Mimi niona huruma ngeno nani tusame tu basi afande nitakupiga risasi afande tu apige risasi hii pole basi kijana afande acha tafadhali wewe hata muoge tu kwa sababu kuna baridi tuende afande tusame tu tafadhali tu wasame nini tuende ndani sawa afande tunaona tafadhali tunaenda hii unaenda na mimi.